Nsa nizina jumwe wa Yesu Kristo. Nsa yungudina na mwana Yesu Kristo. Mwune zero kani watu mjumogo mifrati na mapati nona juni. Akanya kose tuona. Inaonja tunapata. Tuwadufta matiko, tuwadufta njeje. Mwagojea. Ngami. Wana. Mjani mjie. Mamba ya pambi kuwana. Tushaka utengu. Nata tutarishu. Kie mbumba utengu mbuko aje. Mimi napasha utarishu wa kipeke. Barishima na kumba utengu mbuko. Barishima na pasha utarishu wa kipeke. Mishina kumba utengu mbuko. Mishina pasha utarishu wa kipeke. Umge uwezi, umri umge. Kila mwote katati yenu. Ya kumba nuko vichwa chenu. Angipasha kusikia kitu kitu. No, no kumura na ayumanziko. Kukua kila mara na shoku. Kukura kumbu nami. Kila mara na mbea kwa hapa. Kila timani. Mjani ya kumana. Mamba ya pambi kwa hapa. Kuwele yuko. Utunga ugashi kuwele aje. Jumbe, tuka juyama. Kurama usuka, kurama avanti. Natia mbegini kwa bebe. Mbele yao. Natia bebeni. Ukafu kutini. Kie basi matu. Ni mimi. Nilikuja kwa hiko. Tukija na tuke kutuki. Sikia kisima ni kutusema. Matama kumia na kani. Matama kumia na mimi. Ungami ya funga kabu. Wanalisema hiyo. Yara funga kabu. Hani. Wanalisema. Bada ya kabu. Akira makarabu. Akambia wa. Tunga wake. Ara wakira ti. Akawambia. Mujende mwakiri. Mwende mwambia iti. Ijechuwe chenisi. Wakati alo sinafika. Ama vizi ya jena ya wa. Sinafimi ya chini. Ni mse mtao kukwele. Kuje mwa kwenye arusi. Mbefende vitosu. Mwaliko. Vitoro ujani. Mkani sala mishu. Nivwi jumvika. Nisao kenya nasikilika. Ewe sente sole. Tena ni kwa mtu kipeke. Ni kulibu ni umewe. Na mtu kipeke. Hagani fuma di. Simame masi. Hagani mtia matoto. Simame makani sana. Hagani chukizi. Sibili. Sama mufuma. Ni jeo. Sote tunamini kani ndiba zeko ulimo mbona naanza kama mbuko naona kifu imanili mkor kazi mungu kuna tenda jenda shini imana kwa hindi mwanyi nimi na shukuru mungu kwa kwa hindi hali chilo chila kwa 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 kazi kuna tenda kama hali ya dunia nukufuga unu jeni kusema mbili ya ama mwanyo wala kama watu ya kuna bayo wala menyani kwa batu na jawa kama kama ya bayo wala menyani kwa wale na jawa kama wale tumio inshambo embo jokuma shira mwanyo wata mfasi atachukua mbia usi. Wamba imiene ya baba. Mwenye na faa, mafazi ya marani. Ijani tukasuka mitugi. Mwadiku ya seme mili. Bila tugi ya mbo. Mwadiku na sema. Mjeni. Mbili ya rusi. Yeera. Takatifu. Yama imiene. Yeera. Mafazi ya marani. Kwa jeswe. Umasi isha kwa jima. Mwadiku ya neno la mungu. Isha kwa jima na kia baba. Neno la mungu ya kwa shabu. Ama neno la mungu. Watoto mwadiku ya mungu. Ichecho usinzira, basi sinzira, wote walisinzira. Alikuwa neno, lakini izwi
abanda kunyobera kutana tofauti kuvuga nikusema tukagira una kutureba sisi apangani hiyo satani yakose kazi shetani tena kuko era kose kweli shetani afanya kazi kati yakose muli mungu tena alifanya kazi kama ame kombe kabisa kazi kama ame jarono ni kujo alianibisha mwanadamu na mefeli yaza nyingi lakini aleta mafundisho na ndipo akira kumnyuka ni kwa nani hiyo sema na ushawishi yako tukikaruka atutaelekea tukikaruka tutaelekea akinyukira lakini marufu bado shaka kutu hata atapenda kufikia shaka kwaki atawaambia kitu chicha kitu kibaza hivi kitu chicha kitu kibaza hivi ni mrejo wako ambaye kinafanya ukinyukio anaweza bila kukana ama mwachi unaweza watu wako sio mimi yeto kusema mihuri hizo mtume anabidi ujumbe William Branham yafa ni Branham aleta ikawa suri za kurudia shima na giza kusuira mose watu sins wakarudi ndani ole kusuira msamba kurudia na sharati mpaka je mkicha ni wakaenda nalo waje mkicha ni agatwani katikati ya ujumbe ibiki mambo gani nuka hiyo cha sasa siko na nguvu kali ya kusumli mo anafanya kazi ile hafashi zilianibisha kweli donc donc kijana tukabivu unagisema ndio na Yesu aramuga ngo Yesu anasema hadi ma baada ya sinzie wakati wa sinzia ngo haza ni mlipata 13 Mathayo 13 13 kura tusomera 25 Mstari 25 Mira kwa 24, 25, 25. Nuka bakirudi mugani aravuga ati ubwami bwo mu ijuru bugiranwa n'umuntu w'ibyimbuto nziza umurima we. Ndisho. Umuntu yabinje imbuto nziza. Utapanda mbegu nzuri. Imbuto yake yarisha kutima. Ukanena na Mungu. Basoka, basoka. Ara banya ukenge kwenye ara mafa ara mafa imuto mesiza bara bara bima iko na toto iko hande kwa bebeni yao mefre no no kuvuki ni mbeza ngo mchute kwa sema kitu kama mwisho kama bi ya itali zane kata ilifika na mwaka 18 hicho kile hiyo kio cha kali ya kuishi zilisimama no leo hapa hadi kekani na kupata tena imuto ziza hebu nzuri tu Pana. Ya venerante. Ulikuwa mbegu ya mchangamano. Kombe za mufere, Vincent. Luka wadusi nziri. Umganza razi mbegu kungu. Ndiyo. Mwicho jie. Ile wakati. Ala mwasi nziri. Wakati nziri. Satani na wala. Shetani ya nfira. Ibu kiocha. Ila hawezi. Zika simama. Umri mo urakoreka. Kazi kafanyika. Ibu to zika kuna. Bebe zika pano. Aliko sali mutobi. Lakini zilikuwa ni mbegu mchafu. Uno musi. Siku ya leo, mbegu mbaya. Tukona. Tukona viona. Imbuto nziza. Mbegu nzuri. Imbutobi. Na mbegu mbaya. Kota kota. Pembeni, pembeni. Kimwe irwande iti. Kimwata pembeni ya kigine. Birakura na mefrani. Ndugu, vina papana. Mkumuga imbuto mgi. Mbegu mbaya. Irwande ni tuwete. Sada Abraham. Sisi, watoto Abraham. Katina kukati mba. Hina mungu wa mungu. Uramanya viti. Mungu wa matengano. Fred, ndugu, ndivira kuye, ndivigumu, nukwa atangu kanyumu kuyocha. Gisi mutaneza kachanisha, roza ushomishi. Atangu kanyumu kawima. Autofaktishe, naroa mungu. Iva, atari mutoima. Kama sibe kwa mungu. Iva, atari mutoima. Kama mungu kumayeliya. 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 Matthieu 24. Matthieu 24. 24. Kukabita Kristo n'abahanuzi. Kukabita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaruka. Bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Niba bishoboka n'intore zayo. Birasa Ibikorwa
Ingewezekana. Ni mbore. Na wachaule. Wangepotea. Ante mbore. Lakini wachaule. Kaziwezi. Kupotea hata kidogo. Chini cho chituemesha. Ikitoke yetu na kufundisha. Ingu mbakati. Kuli kikiwazo kani. Usu sali itena. Ingu mbakato. Tuasuli ingu mbakato. Kamili ingu mbakidogo. Kila mara wanawateta. Inokao mnisha. Kibye wawo wanawatetani.
tukumbuka ile so mukuvuga ngo ikusema imutombi bebo mbaya zigomba kujya mu mwanya wazo zinapasha nazo kwenda nafasi rero yuko agaruka mbere ya kurudi ahangaha yatanze umuti apalitoa dawa yaravuze so yes alisema nitatuma ama malaika wa malaika subiri nyuma gato fe tukira katika 13
eso chikomete limikiti mukuvuga na wakora ibyiri akina ari kaje kwa kijua akifanya makusudi amara kujikora kachine akiweza kufanya na kufurahia so desini arafu kapata kufanya za makusudi sawa kura mugambe dio abashugunye mu muriro 42 hanyuma nibo bazarira bagahekigira meye ine na gatatu rero icyo gihe abakiranutsi bazarabagirana n'izuba ubwami bwasi ndiyo imana izashyiraho ubudasa hagati ya tofauti zatandukanya zashyira kimwe cyose mu kanya mbona mufasi yake bagiye gufashe umva twebwe twebwe turi mu bihe sisi dukonya ndajya nyakati kumwe abantu bagomba kugira position abantu banafasha kubona gusimama icyo kintu turatukana na abantu kitu tunapigana na sisi bandugu iba twarafatanyije akanya kanini kama tukamata muda mrefu kuhusu na kuza kushawishi eko kwa kwatu naipeni niyo tukwana nayo iyo tunapigana hili ilikuwa kumimobuke ina kufanya kazi mbaya tukwamba kuiwana napasha kumwana kuchikwana napasha kuna matembea lefele tuko wano kuya napasha kena kuchukia tukwamba kuminyako napasha kuna kwatu hili mbantu kwenye bila za chini isha wakati hama wakumkeni hapa kukwa bibi ya rusi kukeni bibi ya rusi sikusema kama hawakupigana na walipigana aliko twende lakini chimo kicho wakati wetu hapo akachua na hata Mungu mumisi ya Mungu kimi ya sa bibi ya sa Mungu zaidi donc kurusha mikira gihe cha zaidi wakati wa mbele tukabwe twahangwa muri cyo sisi tulitwa wakati wa leo imani tufashe Mungu zaidi shaka focus amaso napenda macho tuyahange Vyakasi kwa jacho wakaisha kutayarishwa kwa Mungu kila sababu mesa ile bibi aruse na kwa sababu mesa sababu kwenye atashisha kwa sababu mesa safari ni wapi wanapi wanapi oublier les masses usahau mambo ya kikundi bibi jamaa tore kwa Mungu kichwani na kanisa watu 10,000 usangari soko unakutana ni kama soko Fred ni wapi kwa maana sawa hapana dunia kuchangamana na mambo ya mtu ala makavuga watu wanasema kuko itoro jaba ili nini kwa kwa kanisa inaweza kunapata mambo awagore wanawake awakoga mabinti araba inishi pote ende anavaa kwa demora sana kwa kwa na mkanisa kwa kimo hakushika lakini anajifunga mpaka chini kule kwa miguu tusho kukira kwa pastor chango kwa mchungaji anaone mhubiri hivi nini ili mambo gani hanguzi aturabona bako bangasema nduze naona kanisa kwa watu kuna jana na watu kwenye sana kubera ko uvuye mu banyabya kama jana njaha bomeho sasa ndio kupitasa wasiite kama ni sabe numenye userukije usitwe dada mwenyewe yakolewa nutaraki na mwenyewe yakolewa bo serikali mukimva wote na mchama ugasanga bakao nakutana na wanaume na bafrote dok mchuzi mchuzi il faut accompagner il faut aller au restaurant tout à l'heure avant qu'on parte au bout c'est une attention bien sûr ou c'est comme ça raja na chera comme ça chera hakatia hakatia donc na gari tu dis que c'est vile le pas comme quoi les qui doivent nous accompagner je pas comme quoi les comme dans la rue na OK ou que va aérien aérien donc j'ai dit que je vous garde on est sema vere yuko azamu mbele kunyakuliwa abaye kwa 18 Waibrana 11. Mbele yuko vitani na tufatani za mbita. Aba ye urayo. Waibrania.
igice cya cumi na rimwe sura kumi na moja shaka yuko dusomera dusomere umurongo wa gatanu mstari wa tanu kwizera niko kwatumye Henoki yikurirwa mu ijuru mu badapfa azamurwa akanyakuriwa ubu ni ubuhamya apa ni ubushuhuda kwizera imani mbere yuko azamurwa akanyakuriwa yarakutwizera ijambo ry'imana na imani anena na mungu turuka ibyanditswe twe bitugi nagisimani kuna sebe uyu mugabo usu mwanamume huyu Genesis chapter 5 mwanzo sura ya 5 mwanzo sura ya 5 kugira ngo mumenye kere votre place ile mujue fasi yenu mukore iki fanya nini hakumuri ibyo byose ndani ya mambo ya leo igice cya gatanu mufere sura ya 5 dusomere umurongo wa 22 na kabiri mstari wa 12 amaze kubyara Metusela Eno kigendana n'Imana iyo amaze kubyara Metusela Eno ki agendana n'Imana imyaka 300 imyaka 300 kandi iki hakuna mchezo yafataga kumuzi je yakora kama ta kumziko hapa Biblia ukako Eno ki agendana n'Imana kugendana n'Imana Nuku kwa nchukugie Fanyi mapesi ya Nuku reka Nchukugie Dene wakataza kufanya Mbele Yoku jendana nayo Kwa kuyu Napasha kumona Mbele yoku yoko nayo Kwa kuyu Napasha kusigia Aliku Lakini Aba tukwa uje na mungu mzira Awe nye kukutena na mungu ya Anatuki na mungu Anasema pata Uza kukira mungu kwa yele Kwa nyata kamea kwa zululiwa Sikubani Fe Ndugu turi hapa na wakatoliki kwa pamoja na pagani turi hapa na wakatoliki pamoja na wakatoliki hapo ndio protest hapo ndio protest na wote kwa tu hapo kitu hapo ndio tutaweza na fili alafu na mbele hapo nasema mbele hapo huku gira kwa pamoja na pagia kama tukuliwa mje yuko na kwamba akuwezi anakutaka nini haidi usajenga nani mara kwa tatembea na mungu namna gani ni kibazo bebe hapa ni shida il faut dire scarifie lui-même ye peke na zita pembeni anajitosha kumjia ukei kura muzira huku ukei wa mjini ye peke mtumishi huku mjicho mjicho sema mjini na ukei kwa kumba kusamu ye kwa tani wana tanyakuliwa ama sasa mungu wana tanyakuliwa kwa tutia mtimu wana kishimani kuna sema mina mungu enoki kuna sema enoki ama sutujara metusera ama kusamu tsera ama kushamu kimana kata na mungu jinze imana kamini mungu kukimana kati mungu agenda na nai katembea na mungu donc c'est condition sine surtisho quando moja kwa moja surtisho imana ya jinsi mungu anashurutisha mimi uko kwa kusamu kama unapasha kunyakuliwa na sala kimini ngali binti na chao na sala kimini kwa mkongwe sikaini majibwa hivi vina sahau na wabihuri hakuna wabihuri na kukira mbwa Enoki, agendana n'Imana, hagari imyaka 15, si imyaka 15, hagari 20, si 20, hagari 10, si 13, baravuga maka agasema 300, agendana n'Imana, yumvise ibyayo, ayo mabantu mukawe, ako ikimana kugira gukora, ari hanze y'isi, eko njya dunia, ukehugo, Imana ijoye, mpaka wakati Mungu alifurahia, akasema mtu huyo, hastahili kuishi mu dunia, Gawfe, soma msini. Suwira munga ta. Aba yunga. Kwizera niko kwatumye Henoki yimurirwa mu ijuru na data. Kandi ntiyahanuka kutabasha n'imwe. Kuko Imana yamusanga. Ndi. Kuko yahamijwe atari murwa. Kuko yahamijwe. ariko utizera n'ibishoboka kayinezeze
kuku wenye imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera abayisha ndiyo kimwe na enoki uzasangurwa wese agomba guca muri yose anafasha kwita muri yose mbere yuko azamurwa yabanje kuyimana mbere afresha muri yose utumvira ibyabi wajya uti imana iriho wajya uti ikweje wajya uti imana iriho Allah
ibyanditswe bivuga bera muri Daniyeli bikavuga bera mu butumwa bwiza bikavuga abera mu byahishuriwe Yohana mwami ntabwo ari abantu basanzwe n'abari muri wowe n'abahishwe muri Yesu mwami n'abo ibyaha byabo byakuweho n'abaciwe inzira n'abayoborwa n'umwuka wera n'abagendana n'imana twemerere abari twebwe wiyereka abari twebwe uyobora abari twebwe uvugisha muri kino gihe kibi akanya kari imbere ukeze mwami uheshe icyubahiro izina ryawe usige abera bawe amavuta umuti w'amaso w'abatakibona mwami umwibuke umugenderere nawe usige ku maso ye umuti kugira ngo ahumuke abone ngwino rero utwereke igihe aho kigeze natwe dushime izina ryawe kuko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen. Dushaka umutwe guhugura hano atadushekezanye shaka yuko dufatanya kuri uyu mutwe w'ijambo reka tujyane kujyana na yo imana igufashe mu kanya gato dusigaye mu masaha y'iyo n'abakina turi ku mugeni
Apati bibi yangu. Zafatu mujeni. Takamata bibi yangu. Fati ilu mbishani nongine na kwa. Takamata wifu miya pere. Ndani tuwa na kwa hale luma. Tatepa mamonya na. Shaka yuko mwono. Na pena mwono. Hala vera wa Israeli. Kwa takatifu. Na mwono. Program nini chule ni. Mambo yao ni kama hii. Hali kuna mbuzi uyele. Zakina zita na yuko. Nukumu. Ikusi. Ama sazira mwaya. Hati ya kwa. Ikiwa kwa kwa kuchango. Agora eu tenho uma curva na casa. Agora eu tenho uma casa.
kupokea. Bafta masezero nao kulindwa. Wako na ahadi ya kulindwa. Protection. Kulindwa. Donc nous allons tout travailler. Uko kusaidiwa. Iyo uruwa. Kama kuna pikachu. La protection. Nous kulindwa. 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 Nous kuvuka. Ikusema. Avera. Watakatifu. Iyo makoma kache. Kwenye wote uko wako. Inambara. Vitas. Vitas na fanana. Nous kuvuka wako kisha. Kusema wanapewa neno. Habari zima. Koma kuchwa. Ujiwa takita na. Shantani na wana kawisha. Shantani ya pele. Kilecho kuseni inambara. Ila mara ni vitas. Makatika le. Katika shantani. Na shantani. Shantani wakwale shawo mwaka. Shantani tufikisha tutofauti. Hama ya kwale shakikie cha yesu. Wenye tufikisha sp Sisi. Iinda ili umugora ni mwise. Wana mkenda uchungu. Turo.
kuna soko hali ya kudunia. Wakuna kwa kumabadiliko. Kombe. Mabadiliko makubwa. Kufuga. Nikusema. Ama niwara wana fata distansi ya matole. Watu ya wana achana, manyumbaya na makarisa. Ama kwa hivyo, bale kia kumuro. Nisho so kima. Wanano na mungu. Bale, bale, una wakati. Wakuna sema waziwazi. Bale, wana tindu. Wakuna sema waziwazi. Wakuna kisha sasa. Kume liki. Juya nini. Ama kukwane kawaroko. Unapasha patole ya kawaroko. Ama kukwane ka. Ama sike. Unapasha patole ya tabati. Ama datira mwini. Sienda ya wendi. Kumwe Mwani ya dunia. Mungu jemi. Bibi ya lusi. Ila karakara. Alipana kwa. Alipana kwa. Alimuise. Alipana kwa chungu. Hali ikiyo kina kwa. Atifu na piti. Imani. Fashe. Mungu atusaidi. Ina mutuwa kwa kumi. Ili sisi kujua. Tume niko. Daga ni kasata. Kujua kwa kwa yusufu ya sinani. Na mipango ya kini. Aha. Mungu ji. Hapa ni bibi ya lusi. Hili ya gato ni. Chumi na kare mufre. Chumi na ini. Ibi ni byo twasomye muri Zakariya. Apa ndacyo kusoma muri Zakariya. Na pardon, Daniel. Kitabu cha Daniel. Muri Daniel. Cumi na kane mufe. Funa kumi na ine. Urahera ku murongo wa mbere ushike ku murongo wa gatatu. Kwanza kandi wa tano. Utega amatwi umuntu. Uyu ni mukiri. Uyu ni bibi yarusa. Uyu ni mukiri. Bibi yarusa. Apana kumara ine. Ariko wa mbeo wa Israeli. Bibi yarusa Israeli. Ni jadu mbe. Ni jadu mbe. Awa nabo babyawe n'umugore ana warizaliwa bari maramuke diri ya torero ile kacha ya wayote kone za fe umurongo wa mbere nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Sioni ahagaranye n'abantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwa ngiyo bamaze gushyirwa Safari yao imemalizika. Ndio mvivu mvivu mzuri mbese ni jamazi mesha suma. Kani niji kuwa hinda chane. Kani josh binu mvise. Ndiyaji mbese kija wa trans. Kwa trani tanda saa. Bari jimbini imosha. Mbele ya nyewe yungami. Mbele ya jari sema vine na wakuru. Ndiyo. Na mungu wa mashu video kilimbo. Chere tsema mandaka humbi nito venye kili humbi vini. Eee. Kwa uwe kwa kukwe mnisi. Amen. Ako, ni mwa matandu zwe na wakore kukana amaji. Ginyo, awakore wafuwa hano na mati. Wana mkana sema hapa ni mazeko. Tako vinge semi fanga, mumati. Mwe kujichanga, nana mazeko. Ako, nibo bakurikira umwana w'intama hajya hose ndiyo bacunguwe mu bantu kugira ngo babumuganura umwana ndiyo nabo bumuganura wari mani mbo nabo nabana bifura abazali ba kwanza nabo nabe abatakatifu bagendana imana ahijya hose ari kote bumenaenda donc iyi ni koti imwe ino pande moja komeza mukanwa kawe ni hago netse n'ibinyoma kukarabiza n'inge ndiyo izo ikepo sha amen turemera ko mu gener ko ngomba kubera abantu bambiye rusi na pasha kana na ibi aba ni Efeso gata mu Efeso sura 5 tugira ngo atabe kwamba ngo kugira ngo yibonere yili atibe tore kanisa akishire tore zwe Nasisha mo, rita jira, umukaya, rita jira, nengi. Rita kime matati moja. Naka nuna muna. Naka nuna muna. Naka nuna muna. Naka nuna muna. Kitu kido. Naka muna go. Kisha na sema. Ile kosha. Muna tebe. Je muna kubayi. Uko mamese. Isu na kubayi. Kasi na pasha. Kama. Sioni wako juu ya mlima Sioni huko mjini na gari mzuri
Thank you.
Ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu ni
kwereti Abraham witinya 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 ugomba mushie siogope ugopishi sinjenda na nabanyakoba nabanyakoba avera bakikoko witinya siogope jende mbeanye jende mbeanye jende mbeanye jende mbeanye jende mbeanye witinya nijyaga bikukingira uzagororerwa ingororano ikomeye cyane ndiyo abera watagatifu wote hari abatanze amaraso yabo abandi bemeye kunyagwa ibyabobabikagimuabandi babasigaga kandibakabatuma imbaraga zabera zivugae Yes,
Isabel amaze kwica Naboti baciye Naboti Naboti basange ubagute kuri ubasange umaraso ubagute ndanyandaku mes frères no Elia yakabarije ibibazo akuzwa yakabarije imana ko sasa Mungu sasa Mungu ntabwo baza kunyica abatanyuma imana Elia yari imana isumba cyose ishobora cyose yari imana Mungu mwenye nguvu akavuga ati akasema ni mimi ngaho nikuchi nakukingia genda wende sasa frere yamaze kukukingia Ndugu kisha mwambie vile. Sio kuangalia kitu kicho. Unaweza kupambana na dunia nzima. Imbaraga zawe nguvu za utakatifu. Hapo siri kuli wapi? Haziko ndani tunaonekana. Hapo siri kwa masiri kwa ustawi. Haiko ndani ya mambo. Bali wa machango na mtakati. Hapana. Usema lakini tunataka zeneza. Ndugu sasa tunasema vizuri. Nukara kwa dufu tumudende zo usiku kwa tuko na uhuru ya kuomba. Frere ndugu même les persécutions à toi venir à l'aise à toi venir à l'aise à toi venir à ni karandiye juif apa ni kalendari ya wayahudi
igira iminsi 30 iyo nakora siku 30 na natimisi 29 na kuna siku 29 siku 31 1260 arumugore ni aha ndio maraka arumugore ni aha bose na ile ndio napewa ariko ni tujya ku nyamaswa lakini tukiona usunyama ahabwa amezi 40 ndio napewa yesu 42 kalendari roma kalendari ya roma ndio niko bibisi hepo gato 13 fe satana aramanaza numushini okera kuri 12 anze 12 12 umanuke ronde rubi mushike kuri 12 nuko rero wazuru namba bamarayika namba barimo nimwishime naho wowe wasiwe nayo wanyanja we mu gushyigikirano kuko satani yamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito gishu 13 nuko cya kiyoka kibonye yuko kijugunywe mu isi gihiga wa mugore wabyaye umuhungu umugore ahabwa amababa abiri y'ikizu kinini ngiyo rya jambo twari dufite nawe arayiha nari ipewa la parole prophétique neno la unabii kugira ngo aguruke amugire mu butayu ahantu he ahangaburiye igihe n'ibihe n'igice n'igice cy'igihe ariko tora fase disa ndiyo satana ntabwo amukora shetani aje kugusa imyaka itatu n'igice atatu na nusu abafyeje fone niba zakorwa wale bikira mu mbavu atakugusa imyaka itatu n'igice atatu na nusu bose na yari yabireje bose na yari yabireje bose na yari yabireje bose na yari subira ku murongo wa kanone astaroide abo bahamya nibo biti bya ibayo bibiri ibitego by'amatabaza bibiri ihagarara imbere y'umwami w'isi ndiyo nibo bari kumwe nanjye bari mu matakatifu amen eske turabaza ndiyo turabaza kugira ngo ni mose na yeye uba evangelia bale bitu hano baratugira bose ngo ninyera ibi baba ni bari kumwe na bose ali ya polisi bale kumwe na mtulia hapo twari kumwe na bale tulikuwa pamoja amen jiza cyane aba akorwa hawezi kuwa Musa ni baraka zabera nguvu za watakatifu zirahari ziko Kataro mufe kandi umunashanze kubagira nabi umuri wava mu kanwa kotsa abanzi ba iyo uyu muri Elia aravuga ngo niba mutumishi w'Imana umuri mwaruke watushume mbinguni oni zajya yohereza delegasiyo ye oni yakora ku bantu kule Elia atawakuza atawachoma abatwike ni jambo atawachoma na neno ntabwo azajya abasabisire atawapiga misiri ndugu Israel politique Israel ni mwanzo wa siasa sasa sezerano na wote itakuwa ifanya mapatano na wote kama kushena cho mapatano atakuwa anafunga asifanya kitu hapo na papa pamoja na papa aje rudi wewe kwa upande mbaya cho jihe ile wakati alipo mimi nimesha kwa kiasi cha 1000 na hapo kwa China basi na yeye basi na yeye basi baba hapo ni mbaya pamoja na Mungu basi baba bahangaje atakuwa anapambana harawazi ko wanataka na bali tangira tu vita Il y a la tribulation au coin du test. Elle est matée sur Kabambi. Harija, au coin Mapi. Nija, au coin du Kabambi. Ni de nous venir vite, ni de venir tout fort. Nija, à Pigo. Ni Mose, ni Mose. Naïa, à Tapiga Mataifa. Icho gihe, il y a quand tu as tout dit. Ali Bosema. Ngwa baba kabo. Asema wale wana. Bazaba, atakuwa. Bari mukukweka kwa gato takwenda na uvuko tatu muri ruka mnakumbuka hizi bwana mabarasa hizi bwana mukukweka kwa gato bari uvuko tatu kukweka kwa gato uvuko tatu jaji anagaru uko si ndio kuna sisi na mtumishi wa jambo la hapo kijana ni mtuni mwanawe alikuwa na mtu mwingine aliko hai na kidi pale uko ni sababu hizi ni hajaji
Ali shuka kisimama yake.
Comeza,
nibyo mwagiye abami bombi b'abamori eh wo hakurya ya yorodani eh abo sihoni na ogi eh abo mwarimbuye rwose ngibyo tubyumvise uwo mwanya tubyumvise uwo mwanya umutima urashoma imitima yacu ishyubwoba ntabwo n'umwe mutakuye umutima ndi kuko uwiteka imana yanyu ari yo mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi amen amen imana yo yirishura irasikaga ngo irakusema shosi yo tuye fo imana y'imbaraga imana y'imbaraga ndamagara cy'urubanza muri cyo ushaka kiriho y'ubwoko bwanjye imbaraga z'abera nguvu z'abatakatifu zirahari ziko mu bihe byayo na nyakati yayo imana ifite umurimo ikora mugakora na kazi yo gutenda imbaraga z'abera kama kuviona kama kitajira nesi kama kuitkenya jende kizuri nuko imana imana ya Abraham Mungu Abraham hagari yoya si Mungu Abraham imana ya Abraham Mungu Abraham ina kujea sema bibi imana ishora cho Mungu mweze yote yajaka kugama alikuwa anaenda kwenye vipi imana ikajitereza Mungu anaenda mbele yake mri business akaenda na biashara imani ikamungisha Mungu anakubariki na faidika ivyo akora byose kazi yote alikuwa anafanya uko kukoi upate wake kwa tu yake imana Mungu ya Abraham imana Mungu ya Yakobo imana Mungu ya Mose Mungu wa Mose imana ya Paul Mungu wa Paul imana ya Abraham Mungu wa Abraham imana ya Mose ya Mungu wetu imana ya Mose kereje Mungu wangu na watura ni wako wako majira na pasha vitu na watu senga na wakati na wenye tunaomba na wetu kwa sababu kama ni Mungu mwenye tena baraka kama ni hakuchi chawe Mungu akisimama bila kwenye kama kisirika wakana yako ni ile ndugu yako wanataka mama anataka hakuna mchezo hii baraka sawa sawa takatifu na kusiri na wewe ile kitu hakuna mtakatifu mwenye Yesu anayeweza kusimamisha kifua di inkabo sema mimi nimechingao na kidia di anasema na ni kwa Mungu hii baraka Mungu mwenye nguvu Yesu afata wale wengi wa kila mwenye baraka hayo kama mtoto wa Mungu mchezo wewe si lazima hii baraka tukabeti tukoreshi Mungu tusifanye nini aliko lakini anavuga ati yeye anasema niko pamoja na Mungu saje kwa kukicha wanje kwa kila unataka mimi nakusema vile nitaambia matendo 18 Mungu wa chini ni je mstari 19 chini ni ngoda 18 anaanza kwa kukicha anasema hivi anavuga ngo tu pouvoir maeteto mamlaka yote ni yope wewe uwasha kosa lakini nani kwa wewe ipewa ndio tunagalea yeye anasema yani asubiri na ngo Mjaji wa Abraham. Kusa Abraham. Aliyakira banabe. Watoto wake. Hicho yakie na Abraham. Aliyakira banabe. Watoto wake. Hicho yakie David. Yakie David. Arukira dimana. Mimi ni mkono. Komelie. Mungu mwenye nguvu. Arukira ngo. Je, mimi uwasha gose na uhamu. Na kwa tuliopewa. Dikume nami. Niko pamoja nanyi. Imi sioze. Siku zote zako. Baka kusha siku ya mwisho. Ni mtu yeye si hapo pe. Kienda kuikwa mahanga yote. Waenda kuweza mahanga. Kienda kuyafuke. Waenda mayakukui. Ndio. Eske ni ordre ya bahari. Je, ni sheria ya matia? Avera watakatifu. Basi baraka. Wako na nguvu. Zungu Mungu. Nguvu za namna hiyo. Tutakwenda ni service. Siko tafuta na kusafisha mimi. Habis. Tutaona watu ni. Baraka zipo mliza hapo. Nguvu za sala kutoka ndani ya sala. Habis. Unaona? Wanishu. Nguvu za kutoka ndani ya sala. Umwele mpunda fiti. Hesabu ya kunduka nazo. Frenda wakitabu chene. Hatu tapana sana. Sanda nile kila. Tata kutumileni. Mani kuna sema. Tuzaba na jinsi mboli. Kwa chuma na fiko. Chuma. Kwa chuma. Sanda tuwa hota. Tapa tunapiga. Kiftisha mojina. Kwa na neno na Mungu. Nako wachene we. Hawi kuna sema. Hota. Paka. Nako wazaba wachene. Haita kuna sema. Kunduki kidogo. Namba bomba chene we. Zikomoka. Zinatokea. Isoko. Chemchema. Imana yako.
wana shuka ndani ya Kanani. Kanani wakaitumisha. Kanani watatemeka. Yamanuka kamule Egiputa. Wana shuka misi. Egiputa wakaitumisha. Jisina watatemeka. Tuwa wanya koni ya manuka na kote. Kishuka tena. Isi yos. Dunia nzima. Kuko. Wakua. Hara magambo anangisa. Kuko maneno na malizi. Hei kwa hali ya huli chumi nani, chumi nani. Nambo tukumeza kusuma. Mwaku mila moja. Soma morogo eche. Mustari wa tisi. Chamba sombi chumi, sombi chumi, sombi chumi. Amen majani mtu. Onze. Apocalypse chapitre 11 verset 10. Abari misi bazazishima hejuru bazikina ku mubyimba banezerwe. Bohereza impano kuko abahanuzi bombi bababazaga bari misi. Ndiyo! Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes,
Nous connaissons très bien.